Siku ya leo inatukumbusha umuhimu wanawake katika jamii yetu na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya dunia. Leo mmeonyesha heshima ya kuwapa wanawake nafasi ya kupata elimu na fursa za kiuchumi ndani ya mkoa wenu. Naomba niendelee kuwakumbusha wanawake wenzangu, ninyi ni nguzo muhimu katika familia na jamii kwa ujumla. Mchango wetu ni mkubwa katika nyanja mbalimbali kama elimu, afya, siasa na biashara. Vimekuwa ni kichocheo kikubwa katika ukuaji wa uchumi wetu na hasa katika ukuaji wa pato la taifa. Mama zetu walikuwa wanapoteza maisha kwa sababu tu ya kuonekana macho mekundu, kumbe anapikia kuni ambazo hazijakauka vizuri. Mheshimiwa Rais ametuletea majiko mengi, tumeyagawa karibia kwenye kila familia. Sasa wanatumia majiko safi ambayo kwa kweli yanasaidia sana mama zetu. Mheshimiwa Rais alikuja kufunga maonyesho ya teknolojia ya madini na alikuta dada zetu wanawake na Samia wamepata tenda ya kuuza chakula kwenye mgodi, lakini hawana mtaji. Akawawezesha shilingi milioni 50 ziweze kuwawezesha hawa wanawake kwa ajili ya kufanya shughuli za biashara. Mwanamke akipewa fursa, elimu na mazingira rafiki, anao uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili limeandaliwa kwa lengo la kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii. Tunaamini kuwa maendeleo ya taifa hayawezi kupatikana kwa kasi inayotakiwa bila ushiriki wa wanawake ambao ni nguzo muhimu ya ustawi wa familia na jamii. Kwa kweli imeleta hamasa kubwa katika hii nyanja ya wanawake. Nimpongeze sana kwa kazi nzuri ambayo imeifanya. Wote mmeona na mmeshuhudia jinsi ambavyo jambo hili la leo na siku hii ya leo imehamasisha wanawake, imewatia moyo, imewajengea kujiamini na katika sehemu mbalimbali, maana imeibua vipaji. Kwanza kabisa mimi ni mwanamke, lakini pia nina taasisi yangu binafsi, na zaidi ya hapo ninajikubali mimi mwenyewe kama mpambanaji, kama mjasiriamali, na zaidi ya hapo nilitaka kuwaonyesha wanawake wengine kwamba mwanamke anaweza akapambana na akaweza kumiliki taasisi yake mwenyewe binafsi. Nimepata hamasa toka nilivyoanza kupata tuzo ya kwanza. Nikasema kumbe mimi ni mwanamke naweza. Kwa sababu mwanzoni kabla ya hili hujaingizwa kwenye hii kitu huwezi kujua kuwa wewe umekuwa kiasi gani na ukoje na jamii. Kwa hizi tuzo kwanza zinafanya tujitambue kati yangu mimi na jamii inayonizunguka, ninayofanya nayo kazi na ingine ambayo jamii ambayo niko sehemu husika na kufanyia kazi. Kwa majina naitwa Zubeda Handrish, ni mwandishi wa habari wa Crown Media hapa mkoani Geita. Kiukweli nimefarijika sana kupokea tuzo hii ya Malkia wa Dhahabu kwa sababu ninaamini kwamba Malkia wa Dhahabu wako wengi sana, lakini kikubwa ni kwamba inawezekana jamii inayonizunguka na nayoifanyia kazi imeniona na kunichagua, kuniona kwamba ninafaa kuwa Malkia wa Dhahabu katika msimu huu wa mwaka 2026. Nimefarijika sana na imenitia moyo na nguvu wa kuendelea kupambana kuihudumia jamii ya mkoa wa Geita na maeneo mengine katika kazi yangu hii ya uandishi wa habari. Na kiukweli nawahamasisha pia wanahabari wengine kwa sababu Malkia wa Dhahabu tuko wengi sana, inawezekana leo ni mimi na kesho akawa mtu mwingine. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia kwa kufuata ethics za habari na kila kitu. Na imani wakati mwingine inaweza kawa ni mimi au akawa mtu mwingine, lakini yote kwa yote ni katika kuendeleza na kuidumisha vizuri tasnia yetu katika ubora wa hali ya juu. Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii K66, K67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store. Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina battery ambazo zinaweza kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii, simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa $160,000 tu, na tablet aina ya K66 unapata kwa bei ya $165,000. Ndio kwa wasiliana nasi kwa nambari 0759591123
au kupitia mtandao wetu wa kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sizamori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.